ndugu Mtanzania mwenzangu. Sikiliza kwa makini maneno haya. Ikiwezekana tusaidiane kutafakari pamoja kama utashindwa kuongea na fikra zangu. Iko hivi. Nimeamini dawa kuzalisha afya lazima ichunguze ugonjwa na sio mgonjwa. Hapo na maanisha haiwezekani kutulazimisha tuishi unavyotaka au kufikiri na kuwaza unavyopenda. Hakuna matokeo yoyote chanya hupatikana kwenye kundi la watu wenye mawazo yanayofanana. Nisikilize. Usiruhusu ndoa yako ingiliane na mke uliyemwoa. Kwa kuwa wako wanaoamini kuwa wao ni bora kuliko hao wanaofikiria kwamba wao ni bora kuliko yeye unavyomfikiria. Ndugu yangu nakusihi sana. Ukipewa dakika 5 za kumwelezea rais wako kwa namna unavyomfahamu, usianze kwa kumkosoa hata kama akakosea kufunga vifungo vya koti lake. Kwani hujui kuwa kuna watu wana roho za kinyama na roho za kikatili, ingawa wanyama wana roho za kinyama sio za kikatili. Kuna shida ndogo, pia kuna shida kubwa. Hakika huwezi kuletewa shida ya kawaida. Nisikilize kwa makini mdogo wangu. Usinilazimishe nianze kuongelea demokrasia ambayo inafanana na simba wawili wanaotegemea kuandaliwa chakula cha jioni na swala. Amini nakwambia, kuna maajabu 7 ya dunia, lakini viongozi wa Afrika ni ajabu la 8. Naomba nimalize kwa kusema maneno haya. Muamini Mungu kama unavyoamini kuwa una mgongo mzuri ingawa hujawahi kuuona. Umesahau unaishi kizalendo kwenye nchi iliyoshindwa kunawili. Ukiona mapenzi kati ya tajiri na maskini, basi yuko anayeumia zaidi kuliko mwingine, na mara nyingi ni maskini. Uwezo wa watu kufikiri na mahitaji vinatofautiana. Asanteni sana, naitwa Zerobudget MC.